Maisha magumu, misi ogopi, kama kipaji ya menipa bwana. Kama mlango umesha jiloki, hakuna tamwango nao onekana. Pesha nikizo pambana ni tochi, inayomulika mwanga mkali sana. Wanajiulize tidogo kamimi nezadhe kupanga boko kama jini. Mziki obagui kabilo la dini, wala hauchagui chajiri maskini. Nampenda baba na nina mwamini, napanga ngoma juu mpaka chini. Sawa umri wangu mdogo, lakini ninoma kutunga mavesi. Pila nikupige chobo, yani nite fundi nito Ronaldo Messi. Kama unaweza shindana na mimi, kwanza mimi nyamo utaniambia nini. Napiga ngumi wanaenda chini, japo ni wahuni wanapiga pini. Na siku zote na kwaga makini, ya ngunye chasema mwamba jo makini. Kite vibaya mina wakalisha, kisema mesema kuna nae bish. Mimi detari ni denja ni noma, natoa kichwani japo sija soma. Taswila mboni inanipa pichi, za udoni au za utichi. Shindana nami mnajua ni bule, mnajisumbua kwanza amnitish. Napiga fimbo, mnaludi shule, na wabana puo ata mkiwa bish. Natupa chimbo, natupa kule, weha muleu nye ni madish. Michano yenu ai nilizish, mziki wa hip mini mwakilish. Navo kimbiza kama vile tax, navo waliza nyimbo duli zax. Na wabamizo na jawa na basti misari kiwanda nite mnyama dax. Bari ya mjini kwa sasa ni kana, na wakimbiza wakumba kuchana. Ni wape nisi, ni wape banana, uli wape uchizi mwanze kupigana. Kama amnijui, misi wajui, kama mnanijua na mina wajua. Kama mnitambui, miso tambui, kama mnatambua na mina tambu. Katika maisha mambo ni mawiri, panda kushuka iyo ndio siri. Sosu shengeka kutini kekiri, mtoto leshia dalasa la pili. Nependa simba wala so azamu, shabiki wa kweli tena ni wadamu. Popote na pita, nina kamu, wendo kama chita kwa chia albamu. Inamba nyingine wala so ya apa, spiri uspime kama vile paka. Kijilengesha na mina wangata, jinsi na wateza ni kama samata. Ya kunijua na jua mnajua, michano mingi haina mizani. Michezo kitoto bado hamja kuwa, utundu mwingi kama vile nyani. Kije kukua ndo mtapo jua kuwa, mimi ndiyo yule mnyama gani. Ne watusua na kuwa sumbua, Ronaldo goli mpila weka kambani. Yeah. We, najua nimeimba sana kwa marefu na mapana. Kuna neno kidogo nataka sema na wana. Usichoke pambana, usichoke tafuta. Amini siku moja nao utakuja zikuta. Mana maisha safari tena njia yenye matuta. Hey, kanda boy, hey, hey, hey. Nigonga nyingine, nigonga nyingine. Nigonga nyingine, nigonga nyingine. Asante sana kada boy. Asante sana kada boy, kize majaji kule. Sorry. Kana. Eh. Kana usinogewe. Sawa. Hebu. Asante, asante, asante. Chief jaji, wampe maua yake kwanza. Nini? Wanampa maua yake kwanza. Wey. Majia jio mitoka wewe, majia jio miduke. Ili chama la wana kweli lina nishanga. Asante. Asante sana kana boy. Asante kana. Kana boy, asante sana kumbuka ni mashindano. Inaitwa Tulia Street Talent Competition 2023.